Uko serious unasoma gazeti upside down? Sisi anasoma gazeti. Naangalia mtu mwingine hapa aliuliwa hapa jana. Sijui kama ni yeye ama ni nini. Okay, masa ukitaka kusoma gazeti. Unaeka hivi. Sasa anafunza mimi. Wewe alikuwa wapi? Mimi alikuwa anatafuta kazi. Nimesikia ako na kazi hapa na sababu. Gazeti wekongi hivi. Hii. Si hivi. Inaweje? Hivi. Oh, mimi nimeelewa wewe. Yanaweje hivi? Mimi nimeshikanisha hapo. Nilikuwa nataka kazi. Nilisikia kwa kazi hapa. Unataka kazi kazi gani Masai? Mimi nataka kazi ya kuchunga ng'ombe hapa kwa hapa ndani hapa. Aya, ya Masai hapa kazi yenye iko huko. Ni kazi ya ushoga. Hadi kazi ya nini? Ushoga. Ushoga ni nini? Watchman. Mimi ni yeye nijunge giza. Sa mtuka huyo sasa. Tunataka mtuka huyo. Masai, hii kaniandike jina lako hapa. Hii kwa sababu Ebu andika jina hapo kwa. Mimi andike jina langu hapa. Niandike jina lako hapa. Sijui kama anakumbuka kama alienda shule. Hii. Niandike jina lako hapa. What? Hii kalamu unaona andiki. Kwani wewe unatakaje mimi na hii kitu ya andiki? Masai. Hii. Utaweza kazi kweli Masai? Kwani? Ebu niandike jina lako hapa. Hapana, kwani mimi nafanya kazi ya kuandika? Si mimi anataka kujua ng'ombe hapa ndani. Siapatie mimi kazi ama aende. Lazima tu tukue na jina lako hapa na ID na mahali umetoka Masai. Hebu vana. Hadi nini? Hebu vana daraka. Hadi nikuvotie nini? Masai tunatumia time hapa Masai. Mimi sijui kuandika. Sasa anataka nini? Si anajua, anataka kujua majina yangu. Aya, Masai huko kwa shida Masai. Mimi anataka kazi. Acha sasa kusumbua mimi sasa. Sasa Masai unakuja unatafuta kazi na lezo Masai. Wao wanataka nifanye nini? Si nimekuja kazi ya kujunga ng'ombe. Masai hapa tuko estate, hapa tuna ng'ombe. Mimi sasa kujua, mimi nakuja kujunga ng'ombe hapa. Mimi najua kujunga. Sasa Masai hebu sasa niambie tutakusaidia aje. Hatuna ng'ombe bila kuchunga. Sitaki kujua, siji vile mtanisaidia. Mimi nataka kazi. Si wewe alini wewe ulituona mimi nikuje. Mimi ndio nakuja na sisi hapa. Sisi tulikuwa tunachunga. Masai mimi nitakupa kazi. Lakini Masai, kaka tu nimeomba umevaa hivi. Kazi utaweza kweli Masai? Yesu! Ujika wewe. Kwani mimi nimevalia kiatu yako? Si mimi nimevaa kiatu yangu. Kwani kiatu ndo anafanya kazi ama ni mimi? Kwanza Masai ulisomea shule gani Masai? Hata hapana atajua. Sitaki kujua. Masai, Masai wewe umenoa. Mimi sitaki kujua. Maybe urudi. Wewe umesumbua mimi hapa na mimi nakuja. Kuja siku nyingine tukubali ng'ombe. Mimi sitaki. Hata hii kazi yako sitaki. Wewe unakuja kusumbua mimi hapa. Sasa kwa nini kwa nini? Sasa kwa nini? Sasa kwa nini?